English. Look. I know English, bwana. I'm speaking English today. Thank you, Mr. Speaker. My name is Nuru Malebo Okanga, Kakamega County, Matungu, constituency of Horera Ward. Yes. Aspirant of 2027. Acting MCA for Horera Ward. I'm going to speak English today. Yes. Listen. Yes. Listen. Please keep quiet. Everybody must keep quiet. Yes. You understand English? Yes. Okay. Thank you, Mr. Speaker. Nataka nionge na mna hii. Nataka niongee namna hii. Mr. Speaker, kwanza nataka nishukuru bunge ya Jakaranda kwa kusimama wima na wananchi wale ambao wanapitia maisha ngumu. Kwa sababu ukikuja hapa hata kuanzia saa 2, hiyo fenzi kuna nyumba za watu. Kuonyesha kwamba watu wameshindwa kulipa rendi na wanapitia maisha ngumu, Mr. Speaker. Na yule ambaye angetusaidia kazi yake ni kutembea. Juzi nimepata report. Najua mimi tuko kwa hiyo serikali nusu. Nimepata report sasa ati wamepanga kutoka serikali kuu. Wanasema ya kwamba ati mimi Omos Kibikimbi mjukuu bunduki na songa songa. Na Tolbaga nywele sauce. Mwenye ako na miaka 19 na ako na kipara kama ya Kibaki. Wanasema ile siku tunashikwa pap, tunaenda kamiti kupariria mahindi ya serikali. Sisi hatujakata. Tutakapo shikwa tupeleko kamiti na mwananchi wa kawaida apate kazi. Uchumi kuwe sawa, tumekubali. Lakini kama utakuja kutushika, utuangaishe, na bado wananchi wanahangaika, hatutakubaliana na hiyo maneno, Mr. Speaker. Nikiingia kwa mada, nitaongea tu mada moja peke yake. Mambo ya Maundi Kenya, atisaiwa.